Zeduniano Wisma G Big Jack ha ndani ya city nzito Wana TV tunafichua. Yes, of course, hii ni Wana TV. Jack, that is my name, but ukiita hivyo utakuja kosea. Ebana, ndani ya bonge la show, namaanisha siri nzito. Ebana, leo in the house, tunaweza niko nani, niko na Kiriku. Akili, anazidi kusumbua sana. Sana kwenye buja flavor. Ebana, sasa hivi story ziko nyingi mtaani, lakini moja ya bonge la story ambayo linasumbua sana ni my story yangu mimi, lakini story ya Kiriku ambaye ni story ambayo inazidi kusumbua sana, track ambayo inasumbua sana mtaani, ambayo imeachiwa hapa jana tu, lakini inasumbua sana, yani noma sana. Inakuaje Kiriku? Wallahi namshukuru Mungu. Uko poa? Niko poa. Vipi kuhusu mitikasi nini? Mambo yanaenda tu, namshukuru Mungu. Mambo ya school vipi yanaenda? Fresh. Yeah. Kiriku, labda tuzungumzie kwanza hii my story ambayo inazidi kusumbua sana. Vipi? Hapa kati kuna nini, kitu gani ambacho kilikutuma labda mpaka uende huko kwenye my story? Nimefanya vile sababu maisha yangu, naweza nikasema kila mtu ana maisha yake, lakini nimeamua kutia maisha yangu wazi sababu kuna wale ambao wamenikamata vibaya kwenye maisha yangu, inaweza kuwa funzo kwa wengine watu, ndio maana nimefanya hivyo. Ila sikupenda tu, sijafanya ili kila mtu ajue maisha yangu sababu kila mtu ana maisha yake, lakini nimefanya hivyo ili tu iwe funzo kwa kila mtu. Yeah. Okay, Kiriku, majina halisi ya Kiriku, anatokea wapi na alianza muziki lini? Mziki nimeanza kitambo sana, ukiangalia kwenye ile video kuna fasa ambapo nilikuwa na Arafrom pia na Chanela, nilikuwa pale na ngoma mbili. Alafu mimi naitwa Niunguru Yusufu Akbaru, natokea Ngozi. Yeah. Yusufu Akbaru ndo Kiriku ambaye unamuona leo, ambaye anazidi kusumbua sana, alitokea mbali kwenye story zake. Na kama unataka kujua story yote kwa kifupi zaidi, unaweza kaenda pale YouTube kaandika tu my story by Kiriku, itakuja pale, utaburudika sana. Ni kitu ambacho kimetengenezwa kwenye ufanisi wa hali ya juu. Bana, ukifika pale hautojutia. Bana Kiriku, toka lini uko Bantu Boy? Toka 2017. Yeah. 2017 ndo uliingia Bantu Boy. Ilikuwaje mpaka uingie Bantu Boy? Mimi Fizo tumekutana kitambo wakati ajajenga tai Bantu Boy. Ya, kanambia siku moja, siku aliniona, nilikuwa mtoto wa mtaani, nikachana pale kwa stage sababu Ngozi ni watu ambao walikuwa wananisupport sana. Alipokuwa naimba, kuna watu wanasema, "Eh, tunamtaka na Kiriku, tunamtaka na Kiriku." Basi akasema mimi nahitaji kumuona huyo Kiriku. Nikapanda kwa stage, nikachana pale. Nilipopanda tu akaona jinsi na akasema, "Ndio Kiriku." Nikasema, "Eh, ndio mimi." Nikachana pale, akatamani kunisaidia, akanambia ukulipe 50,000 uende studio ukatoe wimbo. Haiwezi kunishinda, lakini tu subiri siku ni siku nitakusaidia. Story kaja ikawa ndefu mpaka sasa hivi tukakutana, akanisaidia na pia namshukuru sana. Yeah. Ina maana aliona kipaji chako, alikionea stage ni pale, akasema, "Du, hivi ndio ulivyo, yani meji kumlango lazima nikusaidie." Si ndio hivyo? Yeah. Kwenye track ile, kwanza mimi nataka kwanza kula swali ambalo nataka kuliuliza kwenye hii track hapa ya my story. Vipi ile story yote ambayo ilizungumziwa pale, ni kweli ama labda kuna vitu ambavyo viliongezwa tu sababu ya kufurahisha, labda nyimbo inoge ama nyimbo iwe sawa, ama story yote ilikuwa ni kweli? Kwanza mimi nimeita my story, kwa hiyo ni story yangu, kila kitu ambacho nasikia pale ni ukweli. Yeah. Ni ukweli. Yeah. Wale ambao walizungumzia mimi, labda walikusaliti, walikuja hapo wakafanya hivyo wakakuzugazuga, mwisho ukarudi tena kule, mwisho wa siku tena akaja tena mwingine akakuleta huku, mpaka mwisho ikakufikia wakati mkakutana na Fizo, zile zote ni stories za ukweli? Si umseme sasa yule mwenye alinileta, mbona mbana huko kote nitafika, mbona mimi hii hapa ni siri nzito, nitafichua mpaka kule chini, lakini ni story ya ukweli. Yeah. Ni kweli. Yeah. Mm. Aha. Kiriku, labda tuache kwanza hapo, tukamate kwanza nani? Ilisemwa story nyingi kwamba ngoma yako ile pale ya Washa, nafikiri ni Washa ile. Washa ambayo ulizungumzia kwamba Simba Dike, Simba Dume. Sijui ikasemekana kwamba Simba Dike mle alikuwa anazungumziwa alikuwa ni Natasha, na Simba Dume ambaye alikuwa anazungumziwa mle alikuwa ni Satbi. Ukasijui ukasema mambo mengi pale, sijui usilembelembe, sijui macho nini, wahuni si watu wazuri, sijui nini. Ilikuwaje, ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka ikawa vile?
Amna, watu wanaelewa hivyo kwa sababu ni kinani, unapoimba unaimbia watu, na siwezi nikaimbia nani vidudu ya, na siwezi nikaimbia mtu mmoja. Napoimbia watu sasa, pakitokea mmoja kajisikia, na sio mbaya, na pia wale ni wasanii wangekuwa ni wao ambao nilikuwa nalenga wangejibu basi. Yeah. Na kama wamejisikia kwa hiyo kile kitu ambacho nilikuwa naimba ni ukweli, sababu mimi nimeimba kwa wale ambao wanajiita masimba dume na masimba dike, wakati ni makuku dume na makuku dike. Kama sasa wamejisikia mle ndani, na maana hawajiamini, sio masimba dume na sio masimba dike, na maana makuku dike. Eh bana, hii ni kali, yani inoma sana. Eh bana, kilikuwa turudi sasa kwenye hii mahistori ambayo nilisema kwamba kuna watu walizungumziwa mle ndani. Hivi yule sati ambaye alizungumziwa ni sati B ama ni sati gani ambaye labda alizungumziwa kama alikuleta huku akakudanganya, mwisho siku unampigia simu anazugazuga, mwisho siku tena ukajikuta tena huko kwenye yale maisha ambayo ulikuwemo. Ni nani? Hapa sasa kuna vitu ya nani ya ushangingi wala nini kupita huko na kule, ni yeye. Yeah. Ina maana sasa tupindo alikuwa anazungumziwa mbele ndani, alikuja ilitokea ilikuwaje kwanza, labda tupe story kwa labda kuna watu ambao hawasikii Kirundi, ilikuwaje ilitokeaje mpaka akakuita huko akakuleta, mwisho siku akakuzugazuga, ushafika kwa producer ukampigia simu, mwisho siku akaanza dogo, vipi unaona bwana nisubiri kidogo niko busy. ilikuwaje story kidogo. Kwanza watu wasimfikirie vibaya tena wasikamate vibaya, na sikumtusi katika ile wimbo. Nimeimba tu maisha yalionikuta, kwa hiyo kila mtu iwe funzo. Mimi tumekutana zamani sana, nilikuwa niko Ngozi, sababu Ngozi ni watu ambao walikuwa wananipenda sana. Kila msanii akija pale walikuwa waitikia aimbe, paka kwanza mimi niimbe anione. Na yeye akakubali, atanisaidia, akanambia basi dogo, siku na siku ndakuita, njoo Buja. Kamkumbusha, akanambia nije Buja. Kipindi hicho nilikuwa sina nafasi ya kufikia huko, sina mama, sina baba, sina familia. Ya nikaja huko, nilipofika huko nikamwambia, "Eh hey, brother, nishafika huko. Sasa hivi niko upako kuli. Eh hey, dogo, niko busy." Nikagauka, nikamtafuta nani, kuna danseri wake alikuwa anaitwa Rama Marembo. Sijui kama unamjua. Ya ndo akawa ananipa nafasi niwe nalala kwake, lakini naye mwisho wa siku akahama, kakaoa. Mimi nikabaki pale na lala chini, sababu nilikuwa sina hata nyingine fasi. Nikawa nazonda pale kwa koli, nione kama nitamuona, natonda pale na mkosi. Unajua kama mimi Sad B feel over maitumika, niko pale kwa koli na ikaa nje. Yeah, siku tukakumbana pale, niambia sasa mbona nifanyia hivi? Huku sina fasi ya kulala, sina fasi ya kula, naangaika. Kanambia basi mwanangu wewe ni cheki baadaye, na nilikuwa kwenye mambo mengi. Nikampigia tena, "Eh dogo, niko busy akakata simu. Kwa hiyo mimi wakati naenda pale ule GG madam yake ya kodi, kwanza Mungu ambariki sana. Nimwambia maisha jinsi yako na story jinsi iko, akawa ananisaidia kila siku, alikuwa ananipa 1000. Yeah. Kuna fasi pale pembeni kwa anachuuza nani maharage na chapati, ndo nikawa najirusha pale na kula. Nikapata fasi ya kuwa nalala huko Buyenzi, nikawa natoka Buyenzi na tonda kule. Buyenzi na tonda kule paka nikaona haya siyawezi. Kwa kuwa huko sijuani na mtu, sina mtu ambao afadhali basi hata nyumbani waweza kateseka, lakini kuna wale watu wanakuwa wanakujua. Hawezi kulala njama rapidi. Nikawa sasa namuomba, mimi hii ngoma nitie wazi, nilikuwa nimepanga kunani siku mchana, nilikuwa nimepanga kuimba kipindi hicho, sababu Koli alikuwa amenambia basi mimi siku nizigo nitakupa biti. Yeah. Yeah, ndakupa biti. Nikamwambia basi nipe biti nichane tu. Nikawa nimepanga yale yote nitaachana pale. Ya madogo niko busy nitaachana pale. Lakini za kipindi hicho Kodi alikuwa hana muda. Yeah. Ndio nikapata nani lift ya kurudia nyuma, nikasema acha nirudishe mpira kwa kipa. Karudia nyuma. Yeah. Bana I say pole sana. Bana mwa mnakubali kitu ambacho unaweza, sio unakubali kitu sababu ya kuona kwamba sifa nini, labda watu wakuone kwamba umekubali, lakini kubali kitu ambacho unaona, kitu ambacho utakiweza, kama alivyofanya labda niseme Fizo, unaona alikomtoa mpaka leo alikofikia, ni kitu kizuri sana, maana hujui kesho atakuwa nani mtu. Bana
Kilikuu tuachane na hizi story ambazo ni maistory ambayo watu wameshaiona na mtu anataka kuiona anaweza kwenda tu pale YouTube akaandika maistory by Kilikuu inaweza kuwa ni fresh sana maana utakuwa umemsupport. Usahau labda tu nimsabie kwa usahau ku subscribe ile channel yake maana utakuwa umefanya kitu cha maana sana. Kilikuu twende sasa hizi wewe ni msanii ambaye unazidi kufanya vizuri vipi kuhusu mipango ambayo unayo kwa ajili ya mashabiki wako labda unaweza kuwa unaangalia wasema Kilikuu ni kitu gani ambacho anatuandalia? Mimi kwanza sina mpango tu kwa mashabiki tu naweza nikasema nina mpango kwa kila mrundi yoyote. Sababu mimi naweza kusema kitu ambacho kinafanya sasa hivi nafanya muziki pia nasoma maisha ya mtaani najua. Ndo kitu ambacho kinafanya nafanya muziki sana nahitaji kesho au kesho kutwa pao watu ambao wataishi sababu mimi nimefanya muziki ama mimi nimesoma. Kuna watoto tulikuwa nao mtaani sasa hivi ni machizi sasa hivi wako majela inabidi sasa nipambane ili kesho nikipata basi na mimi niokoe maisha yao hata nisipowaokoa wao niokoe hata wengine. Ndio kitu ambacho mimi kinafanya sasa hivi nifanya muziki pia nisome. Singekuwa hivyo bwana ta muziki ningekuwa sifanyi hata kusoma ningekuwa sisome sababu kuchuuza karanga nishachuruza kuchuuza mayai nishachuruza na nikichuuza mayai yangu siwezi kukosa hivi 20,000 hata wewe nikikwambia hiyo muziki nimesimamisha nipe 20,000 naweza nikafanya nikaishi mimi peke yangu lakini kwa kuwa sitaki mimi niishi peke yangu nataka na wengine waishi sababu mimi nimeishi watu wa moja wafanikiwe sababu nimeishi familia zao ziishi vizuri sababu nimeishi ndicho kitu ambacho kinafanya na kuwa na bidii kufanya muziki pia na kusoma. Yeah. Kilikuu labda unasema kwamba una mipango kwa ajili ya mipango yako sio kwa ajili yako peke yako ni kwa ajili ya wale watu wote ambao mlisota nao, watu ambao mlipitia mengi nao ukasema kwamba nasoma sababu ya kufanikisha maisha ya wengi sio kwa ajili yangu peke yangu. Sawa, hiyo nimekuelewa na nini. Lakini kuna zile project ambazo unazo sasa hivi kwamba kuna track ambayo inawekwa ambayo nataka kuitoa kuna kazi zile kazi zako za muziki ndio nataka kujua kwamba umeandalia nini mashabiki wako ambao labda wanakusikiliza sasa hivi kwamba wategemee kitu gani kwa maana ulikuwa umekaa kimya kidogo lakini sasa hivi umerudi tena na my story vipi tutegemee kitu gani tena? Mimi naweza nikasema kwanza my story ni kazi mpya na mimi sipendi niongelee kazi ambazo ziko mbele sababu unajua binadamu anapanga yake na Mungu anapanga yake. Sasa hivi naweza nikaongelea hapa afu mambo yanaharibika nitaonekana mimi mjinga sina ni mimi mwongo. Kwa hiyo wasubiri lakini nachojua tu mwaka nimejiandaa sana na pia siwezi nikawaangusha. Yeah. Mlikuwa na show ya kumsaidia Tiwalia lakini mwisho wa siku ilifutwa ni kwa nini? Sijajua sababu lakini sababu haikutoka kwetu sababu sababu sio sisi ni unajua hata ukipanga kitu ni vile vile unapanga vitu ukiwa binadamu na Mungu anapangua. Sisi tu watu umefanya moyo wa kusaidia lakini kuna yale mengine yametokea na tulielewa walituelewesha na tukaelewa lakini sio kusema tu tungemsaidia hata kwenye show basi hata hivi naweza nikasema mtu yeyote ambaye anaweza kuchanga achange chochote unajua hata ukichanga 100 sasa hivi mimi naweza nikachanga hata 2000 sababu mimi maskini hata kwanza mimi nikwambie ndatoa 2000 ndo zeni niko nazo kwa hiyo mtu yoyote asijiogope hata iwe 100 tu basi sababu haya amemkuta na wewe kesho naweza akakukuta na kile ambacho unatamani kusaidia mwenzako na wengine ndo ambacho wanakuwa wanataka na wewe wakufanyie. Kwa hiyo sasa mtu yoyote ambaye anaweza akachanga achange tu tunaweza tukafanikisha hata iwe 100 watu 10 wakitoa 100 ni buku. Yeah. Yes, umesikia kwamba kitu cha kusaidia Tiwali mwenzetu pale amekaa yuko hali yake sio nzuri lakini kuna uhitajika msaada wako maana ilisemekana kwamba anatakiwa atoke Burundi kwa ajili ya matibabu na huko kwenda huko ni gharama ambazo zinahitajika. Je, wewe kama wewe unasaidia nini? Inawezekana labda leo imetokea kwake kama alivyosema Kilikuu ilitokea kwake leo lakini kesho inaweza ikatokea kwako ama ikatokea kwa mtoto wako labda ikatokea kwa familia yako lakini utahitaji msaada vile vile kama anavyohitaji leo Tiwali. So kitu ambacho kitakiwa kufanyika sasa hivi fanya nguvu zozote ambazo unaziweza iwe 500 iwe 1000 iwe 10,000 iwe 20,000 hata laki hata milioni
ni kwako tu ule uwezo ambao unao. Saidia maana hujui nani atakusaidia kesho, nani atasaidia mtoto wako, nani atasaidia familia yako. Fanya msaada, maana kitu kikubwa ambacho kiko hapa chini ya jua ni msaada, sababu hapa hatuishi na malaika, tunaishi na binadamu. Binadamu ndo ambao watakusaidia kesho, binadamu ndo ambao watakunyanyua kesho, binadamu ndo watanyanyua jeneza lako kesho. So malaika watanyanyua ni binadamu. So tusaidiane, unaweza ukahitaji msaada kesho lakini tutakusaidia endapo utasaidia wenzio. So ni kitu ambacho kitasaidia sana ili neno la nalileta kwenu, sababu Tiwa ni ndugu yetu sote. Tulichangia mengi, tunasaidiana mengi, na ambao hamjui inawezekana kesho akakusaidia na hamjui. So fanya msaada. Ni mtu ambaye anasumbuka sana, alikutwa na wezi wakampiga risasi, sasa hivi yuko maututi pale, na walisema kwamba hapa nchini hawezi matibabu, matibabu lazima atoke nje ya nchi. So hicho kitu jaribuni jamani, 500,000 itakuwa kitu bora sana, maana itakuwa ni msaada wako, itakuwa ni nguvu zako, na zitamsaidia yeye kupata nafuu, na kesho atakumbuka wema wako na atarudisha shukrani kwa Mungu na atakuombea dua, na mwisho wa siku utabarikiwa. Maana wasikudanganye, kitu kizuri hakiendi hivyo hivyo, kila siku kitu kizuri kina malipo yake, na malipo ni hapa chini ya jua. Ya kiriku leo nimeingia hapa, nimeingia Bantu Boy, nimekuta ndoo pale na maji na sabuni sijui na nini. Ni kwa nini? Wametia sababu corona. Yeah. Nini? Corona la jamani, corona bwana shida. Wametia hivyo sasa. Unajua Warundi tunakuaga na mwili ambao una nguvu sana. Na Burundi hatujasikia mtu ambaye anaumwa corona, lakini kuna sawaweza kuta tunazo, lakini jumi yetu hatujui. Ya ndio maana sasa wametia pale kila mtu awe ana nao. Yeah. E bana, corona sasa hivi ndio habari mjini, nasumbua sana. Labda tu niwaambie kwamba coronavirus ni kitu ambacho kipo serious sasa hivi, kinasumbua sana. Yaani ni kitu ambacho sijui nisemeje, lakini ni kitu ambacho kipo serious. Yaani mtu usichukulie mchezo mchezo, ni kitu ambacho kipo serious. So kitu ambacho tunashauriwa na madaktari ni kwamba kuwa msafi, mikono nawa kila dakika. Yaani kila sehemu ambayo unaenda kusalimia salimiana kwa mkono, yaani acha hicho kitu. Sababu haujui mwenzako anatoka wapi. So kwa ubaya labda anaanza kuwa na yeye mwenyewe hajui kama hivyo virusi anavyo, lakini tuepuke hizi salamu za mikono mikono, na tuepuke vitu vya baridi kali, zile baridi kali kwamba unapiga zile ice cream watu mjini. Sasa hivi ndo baridi la mjini ice cream, achana na hizo ice cream jamani. Piga maji ya moto, ndo tumeambiwa kwamba ni dawa tosha. Yaani maji ya moto yana limao mle ndani ama yana zile tangawizi, itakuwa ni fresh sana, maitasumbui itakusaidia. Maana hujui, unaweza kuwa unayo, sababu wanakuambia kwamba unaweza kukaa kwenye koma saa siku labda 14 imekaa tu kwenye koo. So unaweza kuwa hujui, lakini kitu ambacho kinatakiwa tutumie vitu vya moto sana, maana wanakuambia kwamba inaogopa vitu vya moto. So coronavirus ni kitu ambacho kipo serious. Usikamate kitu cha mchezo mchezo, so mchezo jamani, ni kitu ambacho kipo serious na kinaua. Kama tunafuata habari huko nchi za wenzetu huko, inasumbua sana. Burundi tu tuna neema labda niseme hivyo, lakini kuna nchi zingine ambazo zinasumbuka kwa ajili ya huo ugonjwa. Kiriku, kitu ambacho sikukuuliza labda, lakini ulikuwa unataka ukizungumzia kitu gani? Agonuliza kama nimefurahi. Haya bana, sasa umefurahi labda? Nimefurahi sana. Ukiona mtu ambaye sio ndugu yako, sababu mimi ni watu wengi walinibania sana. Kwa hiyo mtu akikuonesha upendo kama huyu, anakuja mnafanya kipindi TV sio yako au kumlipa. Kuna kipindi mimi nilikuwa naomba franga na nini ili nipewe kipindi. Ya ama wananiambia lazima ufanye kipindi hapa, lazima wewe unajulikana. Wewe sasa utajulikanaje wakati haujanipa support? Kwa hiyo sasa hiki kitu ambacho unafanya ni kitu kizuri. Pia niwaambie watu wafanye subscribe. Pia na wewe uzidi kuwa na moyo huo. Mungu akubariki sana. Yeah. Aya, shukrani Kiriku. Nashukuru sana. Watu mtasema kwamba anamwacha, muda wangu siwezi kusahau. Tuachie kapela kidogo basi. Ngura kwiga mvuye ku ishure naha mu ibarabara siragituma mpebe ishure ntonda kumarigara nkabura ico nambari kirenge cyari nk'ikirato umubuye ari umugenzi mu gitanda cy'ikarato imana iramfasha dura n'umubyeyi Josephine aca subiza ku ishure reka nawe ndamushime dura na sa i Ebana yule alikuwa ni Kiriku, mimi ni The Big Jack utakoja kwa Sierra Zmane. Ebana ni Wana TV ndani ya siri nzito, sehemu pekee ambapo unaweza kupata zile burudani zote ambazo unazitaji ni hapa Wana TV. Usiende kokote, hapa tu. Siri nzito ndo habari mjini sasa hivi. Unataka kujua wasanii wameficha nini? Bana mimi nitakifichua, ndo habari mjini sasa hivi. Much respect.